ya rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hotuba yetu ya leo ni kwa unwani adabu ni za kuchungwa. Adabu ni za kuchungwa. Hii ndiyo mada ya hotuba yetu ya leo. Madakhal, maingilio ya hii mada. Kwanza, kila mwanadamu ambaye ni Muislamu ategemee anayoyatenda na ategemee ukuruba wake na Mola wake. Asitegemee mwanadamu Muislamu kutochenda lolote, basi ima akategemea nasaba kuwa ndio itakaomuokoa, ama akategemea mali kuwa ndio atakaomuokoa, au akategemea watoto wengi, ama akategemea cheo, ama akategemea sababu zozote katika sababu ambazo za nguvu kwake katika maisha ya dunia, akategemea hizo kuwa ndio kombozi zake, ndizo zitakazomkomboa kesho siku ya kiyama. Wala bila ya amali yako usitegemea amali ya mtu, wala bila matendo yako usitegemee matendo ya mwingine, aidha matendo kupitia kwa nasaba yako kuwa ni kubwa, matendo kupitia kuwa ukoo wako ni ukoo wa mamwenye, au kupitia ukoo wako ni ukoo wa masharifu, ama kupitia ukoo wako ni ukoo wa wanabiashara wenye pesa nyingi, ama ukategemea sisi tumejitegemea kibiashara. Kwa hivyo vovote tuweza kutenda, na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu tutajikomboa kulingamana na sisi tulivyo. Abadan, kombozi zako mbele ya Mola wako kwa matendo yako na ukuruba wako kwa Mungu, namna utakapokuwa. Na hayo yote niliyoyataja hayakukomboi wewe kesho mbele za haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema siku hiyo ni yauma la yanfa'u malun wala banun, hayatofa mali wala watoto kwa maana kujikomboa. Illa man atallaha biqalbin salim, isipokuwa kwa alokuja kwa Mwenyezi Mungu na moyo safi. Na moyo safi hauwezi kuwa safi bila ya matendo safi ya mtu na ukuruba wake wa usafi wa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika 37 suratu saba, kama sikukosea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wama amwalukum wala auladukum billati tukaribukum indana zulfa illa man amana wa amila saliha faulaika lahum jazau dhi'fi bima amilu wahum fil ghurufati aminun. Wama amwalukum, hayakuwa malienu, wala auladukum, wala watoto wenu, billati tukaribukum indana zulfa, wa malienu na watoto wenu ndiyo ambao yatawakurubisha nyinyi kwetu kwa ukuruba. Kwamba ukuruba wenu kwetu, Mungu asema kwa mali yenu na watoto wenu. Hapana, ukuruba uko wapi? Illa man amana, isipokuwa aliamini, wa amila salihan, na akafanya matendo mazuri, fa ulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu, hao ndio watakuwa na malipo ya ziada kwa walioyatenda, wahum fil ghurufati aminun, na wao watakuwa wameaminika kwenye maghorofa. Kwa hivyo uokofu wako ni matendo yako na ukuruba wako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walojaribu kutaka kueneza ubabe wao ya kuwa walivyo duniani ndivyo watakavyokuwa akhera, na walivyojikomboa duniani kwa miguvu yao, kwa mipeni yao,
kwa vyeo vyao ndivyo atakavyovitumia kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Abadan. Mwenyezi Mungu alimwambia mmoja kati ya bopari mkubwa jeuri wakati huo, ambaye alitangaza kujikomboa kwa niliyoyasema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanjibu, nafikiri aya ziko mwisho mwisho katika sura Taha. Kwanza Mwenyezi Mungu kumwambia ujeuri wake wako na kuwa wataka kujikomboa kwa mali tuliyokurithisha, abadan. Ile aya inasema dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid kalla innahu kana li ayatina anida saurhiquhu sa'uda. Plani zako na michoro yako na hisabu zako duniani sizo hisabu za kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Moja yako si moja ya Mungu, na moja ya duniani si moja ya siku ya malipo. Hii lazima hisabu zipite kwa kila kitwa cha mtu ambaye hujifanya jeuri. Kwako moja ni moja, siku za Mungu moja ni elfu moja. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'udun. Kwa hivyo hisabu zako usilinganishe na hisabu za Mwenyezi Mungu. Lidhalika, tegemea ukombozi wako kwa matendo yako. Usitegemee ukombozi wako kwa ukoa wako. Koa na saba na ubopari na umwenye na usharifu, haya hayafai lolote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinachofaa ni kitu kimoja. Achia kilini sana. Inna akramakum inda Allahi, tena sema inna akramakum, mtukufu wenu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu atqakum. Tayib, akalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabla funzo lake, lau kwamba kuwa mambo huenda kidamu na kuenda kikukoa na kuenda kuwa mwenyewe sisi na kuwa sisi ni mamwenye, ama Bilali asingestahiki utukufu mbele ya watu, wala Salmanu al-Farisi asingestahiki utukufu mbele ya watu, kwa sababu Salmanu al-Farisi wa Bilalun Habashi. Bilal ni ifriqiyun asliyun, lakini aliwahi hata kupambana kurudishia maneno na Mwarabu ambao tuweza kumwarabu kusema arabiyun quhun, Mwarabu asili. Mwarabu asili kwenye kidini haukuangaliwa uasili wa Uarabu wake, aliangaliwa kuiva kiucha Mungu wake. Hayawe Mwarabu koko. Afwan. Kwa sababu kuna watu hivi sasa kwa kupenda Uarabu ni hatari. Ukimwangalia hata huwezi kunjia katika laini hanga lao huweza kava Mwarabu hako. Hatujumbo kutoka wapi, lakini akava huchangaza Uarabu na nataka kutawala watu kwa misingi ya Kiarabu. Rudi katika manhajun salim, manhaju kitabi Allahi Azza wa Jal, iliyobainishwa na kufundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, aloweka ukabila kishogoni, akaiweka dini mbele ya uso wake. Ikra kaula shair. Wa mal insanu illa bidinihi fala tatruku taqwa itikalan ala nasabi faqad rafa'a al-islamu Salman al-Farisi waqad wada'a ash-shirku ash-sharifa Aba Lahab. Wa mal insanu, hakuwa mwanadamu illa bidini, isipokuwa kwa dini yake. Kwa hivyo ndugu yangu, sikwambii kuanzia leo, kuanzia uamue kuwa mwanadini Muislamu, angalia mfumo wa dini yako, achana na watu. Wa mal insanu illa bidini, hakuwa mwanadamu isipokuwa kwa dini yake. Fala tatruki taqwa, usiache ucha Mungu,
ittikalan ala nasabi, kwa kutegemea nasaba, sichi Mungu, tafanya ntakavo kwa sababu nasaba yangu nasaba mwenye fulani, tafanya ntakavo, tachefua watoto wa watu, taharibu wasichana wa watu, nintakae tamwita ntakalo talifanya, siambiliki neno kwa sababu mimi ni ukoo wa watu. Fala tatruku taqwa ittikalan ala nasabi, usiate ucha Mungu kwa kutegemea nasaba, enda mbele ya Mwenyezi Mungu mimi takuwa na uso fulani. Sikiliza maneno makali. Faqad rafa'a al-islamu Salman al-Farisi, uislamu umemuinua Salman al-Farisi daraja ya juu. Waqad wadha'a ash-shirku sharifa Aba Lahabin, na ushirikina ukamwangusha na kumtweza na kumdhufisha Sharifu mwenye Abu Lahab. Abu Lahab alikuwa katika ukoo wa Mtume. Ushirikina ulimwangusha, haukusema kwa kuwa ni ukoo wa Mtume basi achana naye tumezee. Hapana, mambo amezea kidini, mezea mezea kwako kwenye ulimwengu huu, hata kwenye la usawa mezea. Dini hufanywa ni dini. Bilal kainuliwa, Salman al-Farisi kainuliwa, na Bilal mweusi riwaya husema mamake alikuwa ni ajamian, muajemi asiyokuwa Mwarabu, mpaka kukatokea kisa cha kukashifiwa mama ya Bilali. Nataka kuambia msimamo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisimama kwa misingi gani? Alisimama kwa misingi ya damu, alisimama kwa misingi ya ukoo, alisimama kwa misingi watahutu mpeumbele kwa kuwa ni mweupe, atahutu mpeunyuma kwa kuwa ni mweusi. Sio dini yetu. Ndio nikwambia ni uzito sana achi wewe kusema nataka kuitekeleza dini ilivyo. Waweza kuitekeleza dini ilivyo? Takupa mfano. Wakati alipotakiwa Mtume amezee kwa almar'atul mahzumia, almar'atul mahzumia ni mwana wa kikabaila, huo ni mrembo wa kiungwana. Lakini angali, waweza ukawa ni muungwana ukafanya ya uchwana. Mbona huu ni mar'atul mahzumia? Mbona aliiba? Kuiba sifa mbovu, au sivyo? Jamaa wakaona una habari, huyu kukatwa mkono hadharani ni kuwaibisha ukoo. Akatumwa mmoja kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ende akamshufaie kumwambia mezea, kwa sababu lisiyeibike taifa na kabila. Na akaenda kweli akamwambia Rasulullah, taka kidogo asifanywe hivi, asifanywe wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, shehe, atashfa'u fi haddin min hududillah, umekuja kutetea hadi katika hadi za Mwenyezi Mungu. Huyu ameshikwa na kosa, kosa ambao mahakama ya Kiislamu ya uadilifu kukatiliwa mbali mkono bila kuangaliwa vovote. Leo umekuja kumshufaia asikatwe mkono kwa kuankabila fulani. Lao atajepa mtu mwingine, basi hakuna kesi kukatwa mkono. Wallahi, lau anna Fatimata binta Muhammad sarakat lakatuatu yadaha. Na apa kwa Mwenyezi Mungu, lau Fatima binti Muhammad angeiba, ningelinkatilia mbali mkono. Dini ni hiyo. Waweza kumkata mwanao mkono kwa kosa? Waweza kuhonga na mwanao ameshikwa na bangi, na tuifanya mvadini no, na tuataka bendera adini, lakini ukatoa malaki mezea bwana, mwache. Ala, ndio dini hiyo? Ndio dini. Dini na nasema, ikiwa unahodari wataka pengine kujadili hukulielewa, usiniache kwenda kula. Mimi nasema dini, mwanao ameshikwa atakiwa hadi katika hadi za sharia, ni apigwe hadi katika hadi za sharia ikithubutu kisharia. Hatuna mahakama ya sharia? Ameshikwa na polisi na bangi,
muate ende akale ndani. Kama waiona sidini, njoo kwangu, ndio nimenena mbele ya mimbara. Unabia, atenda, utamuachae kwenda kwa polisi. Na hakuna mahakama kisheria. Ta'allam falisa almaru yuladu aliman, walisa ahu ilmin kaman huwa jahilun. Lakini angalia dini, Mtume Muhammad akamwambia, ah, hata kama mwana Fatima, kipande cha ini langu, ndiye alofanya jarima hii, angekatwa mkono hadharani. Hiyo ndiyo huitwa dini. Ndio pale nikasema, kukizungumzwa watu kusema, fulani anasimamo, fulani anastikama, hal taarifu istikamata fi din? Istikama uwejua, isome istikama ilivyo. Ukiisoma istikama ilivyo, ukielewa istikama, utasema la hawla wala quwwata illa billah, bado mimi si mustaqimu fi dini. Mikele mingi tu ya udhahiri na watu wakosona kilele cha dini kiko pale. Law anna Fatima binta Muhammad sarakat laqatu'at yadahu. Huyu alonena haya ndiye alofunzwa adabu ya hali ya juu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbali kuna hadithun dhaifun, lakini na Sheikh al-Islam Ahmad ibn Taymiyyah alipasisha maana yake, na maana twaweza kutumia ikawa sahihi kwenye hadithi ambayo ni dhaifu, ile inosema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Hadha hadithun la asla lahu, lakini na Sheikh al-Islam Ahmad ibn Taymiyyah قال معناه صحيح. معنى yake صحيح. Kwa sababu gani? Alipoulizwa bibi Aisha kaifa kana khuluqu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, madha qal? Kana khuluquhu al-Qur'an. Sasa adabu ya huyu ilikuwa ni hali ya juu sana, ndipo ikalazimika wafuasi wa huyu wawe na adabu sana mbele ya huyu. Isma Abu Dharr al-Ghifari alikuwa ni Mwarabu asili, sio mchezo. Abu Dharr al-Ghifari, Bilal ibn Rabah alikuwa ni Mwafrika asili, walikosana. Kisa kimetajwa kwa urefu kwenye kukosana kwao. Mwanadamu hupitiwa na ubinadamu, lakini kwa kuwa al-Islam jaa liqal'i juduri al-jahiliya, kwa kuwa Uislamu umekuja kung'oa vigingi vya ujahiliya, yajulikana kwamba kwa mpaka leo ujahiliya huu uko, na Uislamu umekuja kung'oa vigingi vya ujahiliya. Ikiwa Uislamu umekuja kung'oa vigingi vya ujahiliya, viongozi wa Kiislamu watakavyo warithi wa Mtume Muhammad katika kuongoza operation hii, ujahilia wowote wasiukubali kwa yoyote. Kubalika liwe ni unyenyekevu wa mtu na ucha Mungu wake, lililokubalika hilo kwa Rabbul Izza Jalla Jalal. Katika kukosana, Abu Dharri akamwambia Bilal, idhhab ya ibn Sauda. Kunaka riwaya anna umma Bilal kanat ajamiyan. Pana riwaya nasema mamake Bilali alikuwa mwajemi, mwafirika. Mwajemi ni asio kwa mwarabu. Abu Dharri na weupe wake na uwarabu wake akamwambia, nenda Ibn Sauda. Ukimwambia mtu nenda Ibn Sauda, suala liko hapa kwa sababu haya tunao sisi. Mama wa mtu kosa lake nilipi kwa mpaka unchukane na nilokosana mimi na wewe? Mimi ikiwa mmekosana na wewe, umeamua kutaka kunitukana, kwa nini unchukane mamangu? Mamangu ndiye alokosana na wewe. Umeona sasa? Ndio tukawa sisi hatumalizi chuki, kwa sababu hupalilia ule moyo wa moto wa chuki. Nimekosana, tumalizane mimi na wewe. Uwezi tumekosana ukanchia mamangu, na pengine mamangu uko mbele za haki. Asalala, hapo kuna masala kusameheana tena? Mamangu uko barzakh,
wewe umwatilie tena maneno ya mishindo yale ya kihuni ya kibangi. Hayawi akiweza kustahimili mwenye kutukaniwa mamake, it's okay. Hakuweza kustahimili, halaumiwi. Lakini dini yetu imetufundisha nini? Bilal hakumrudishia kumwambia na mamako. Hawa walitoka katika madrasa tur Mustafa sallallahu alaihi wasallam, walihitimu kwa ushuhuda wa Mungu, hawakuhitimu kwa makaratasi. Na walohitimu kwa ushahadatullah walikuwa wanafundi kweli kweli. Sisi tulohitimu kwa mishahada kushinda vitu hatuna lolote isipokuwa alorehemiwa na Mwenyezi Mungu. Bilal kanyamaza kimya, alikwenda kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tutaka mawqiful Mustafa sallallahu alaihi wasallam, msimamo wa Mtume. Alipokwenda alimuita, njoo. Na Bilal uko hapo. Iko riwaya inasema Bilal kalia, mamake yule aliyetukanwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja akamwambia, ayyartahu bi ummihi, wankejeli mamake. Mbona akumwambia, mbona umemtukana huyu? Anamwambia wankejeli mamake, kwa kuwa mamake alikuwa Mwafrika. Sasa na huyu akankashifu kwa Uafrika. Innaka mru'un fika jahiliya, wewe ni mtu mpaka leo una ujahilia. Wal Islam, hasi maneno ya Mtume, wal Islam jaa liqal'i juduri aljahiliya, Uislamu umekuja kung'oa vigingi na mizizi ya ujahilia. Na wewe Mwarabu jamani, wewe innaka mru'un fika jahiliya, wewe ni mtu una ujahilia mpaka sasa. Mmepata hii picture? Hii ndio picha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa hakuna mtu kutegemea ukoo wangu au mtu aweza kujasiri akamwombe mezake, wewe kwani kwetu nani? We nani kwetu? Kwani nyinyi kwenu mkina nani mpaka umwombe mezako? Kwani wewe nani kwetu? Kwani wewe nani kwetu? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, na nyinyi mwadai wajukuu wa Mtume, na mkitutolea nasaba yenu kutaka kwenda harufu kunuka kwenye kizazi cha Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mafunzo yake kuwafundisha masahaba hakumwangalia mtu mweupe kwa weupe wake, alikuangalia kipimo na mizani ya dini yake. Leo Mtume amekaa, mara huambia masahaba, nasikia sauti za nyayo za Bilal atembea peponi. Mbona hakuambiwa Mwarabu asili leupe hahitaji kutazama kioo, hujiona yeye mwenyewe kwa upe wake? Mbona haikunenwa kwamba kutembea peponi? Iltazimu bidin, ilazimisheni na dini, ikiwa kweli twaitaka dini. Na kilele cha dini kumwandama mwenye dini. Sikia vizuri. Al-Qadhi Iyadh asema, i'lam jua anna man ahabba shay'an atharahu, kwamba mwenye kupenda kitu hukichanguliza kile kitu. Wa athara muwafaqatahu, na hukichanguliza muwafiki kwake. Wa illa, kama si hivyo, lam yakun sadikan fi hubbihi, mtu huo hawi mkweli katika mapenzi yake. Wa kana mudda'iya, huwa ni mtu wa kudai tu. Fasadiqu fi hubbi nabii sallallahu alaihi wasallam, mkweli katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man tadhharu alamatu dhalika alayhi, ni ule ilodhihiri alama ya mapenzi juu yake. Wa awwaluha, na la kwanza katika alama ya mapenzi ya Mtume, aliqtida'u bihi, ni kumwandama yeye. Wasti'malu sunnatihi, kutumia sunna yake. Wattiba'u aqwalihi wa af'alihi, na kufuata maneno yake na matendo yake. Wamtithalu awamirihi, na kufuata maamrisho yake. Wajtinabu nawahihi, kujiepusha na makatazo yake. Wataadubu biadabihi, na kuwa na adabu kwa kutukua mafunzo ya adabu yake. Fi usrihi wa yusrihi, kwenye uzito wake na kwenye upesi wake. Wamanshatihi wa makrahihi, na kwenye kuchangamka kwake na kwenye hata kutukia kwake.
ushahidi wa hili ni neno la Mwenyezi Mungu kwa mfumo wa kumuamrisha mtume kumwambia kul sema Muhammad in kuntum tuhibbuna Allah ikiwa kweli mnampenda Mwenyezi Mungu fattabi'uni yuhibbukum Allah niandameni nyinyi na Mungu atawapenda. Ibn al-Qayyim al-Jawziya rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a sikiliza anavyosema wa adabul mar'i adabu ya mtu unwani sa'adatihi wa falahihi ndio unwani ya saada yake furaha yake na kufaulu kwake wa qillatu adabihi na uchache wa adabu ya mtu wa qillatu adabihi unwanu shakawatihi ni unwani wa uovu wake wa bawarihi alis kadhalik na shari lake famastujliba khairu dunia haikuletwa khairi ya dunia wal akhira na khairi ya akhira bimithli al adabi kwa mfano adabu mtukufu na adabu wamastujliba hirmanuha haikuletwa kunyimwa khairi ya dunia bimithli qillati al adabi kwa mfano mtukufu na uchache wa adabu hususan kwa hana adabu na mtume Muhammad yako kwenye juzu ya pili safa ya 407 katika madari yusadikin angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema amkhutubu mtume wa innaka la ala khuluqin wewe tabia yako ni ya juu sana hapa ufafanuzi faqad tasafa hakika mtume amesifika bi jamii makarimil akhlaqi kwa tabia njema zote wa hadha thanao na sanaa hii jaa li shakhsi rasulillahi imekuja kwa utu wa mtume ala wajhi alkhusus kwa njia ya khas amehusishwa yeye mtume thabitatun rasikhatun mutaassilatun fi hilo limethubutu lina msingi lina asili yamlenga mtume sallallahu alayhi wasallam bi khususiyatihi sikia wanavyoni ndugu zangu ni tumalize hotuba ta'dibullahi linabiihi sallallahu alayhi wasallam adabu ya Mungu kumfundisha mtume Mungu kumfundisha mtume adabu kana ta'diban shamilan lisuluki wal lugha ilikuwa ni adabu iliyokusanya suluk mienendo yake hata lugha lugha pia ilikuwa ni lugha ya adabu ya kumwambia mwenzake wadhalika haqqun la miryata fi hili ni haki lisiyokuwa na shaka qala ulamauna ulama wetu wasema wasemaje ulama wetu wa akhadha sallallahu alayhi wasallam na amechukua mtume sallallahu alayhi wasallam min kulli nabiyyin qablahu katukua kwa kila nabii ambaye ni kabla yake ahsana matasafa bi alitukua kizuri zaidi alichosifika nacho kila nabii katika manabii waliopita. Mtu huo sio mchezo. Lazima uwe na adabu ya hali ya juu. Katukua masomo kwa manabii waliopita. Yeye ni nabii. Katukua masomo kwa manabii waliopita. Hebu tusikilize wanavyoona wasema fa akhadha taubata adama. Mtume Muhammad kachukua toba ya Adamu. Wa shukra Nuhin katukuwa na shukrani za Nuh wa wafaa Ibrahima katukuwa na utekelezaji wa Ibrahim wa waada Ismaila katukuwa na ahadi ya Ismail wa hilma Ishaqa katukuwa na upole wa Ishaqa wa husna dhanni Yaquba katukuwa na dhana mzuri ya Yaqub wa ihtimala Yusuf katukuwa uhimilifu wa kubeba mazito katukua kwa Yusuf wa sabra Ayub katukua na subira za Ayub ila ghairiha mina sifati na mengineyo katika sifa wafikiri ni mchezo mtu kama huyo kwa hivyo lazima adabu iwe ni hali ya juu ndipo ikateremshwa sura wanavyoni wengine wa tafsiri suratul hujurati wanaita suratul adabi sura ya adabu ya mtu aujue adabu ya mtume sallallahu alaihi wasallam akiwe mbele yake qala qatada qatada sema inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam hakika mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaf'alu kullama amara Allahu bi alikuwa akifanya kila aliloamrishwa na Mwenyezi Mungu wayabta'idu amma nahahu an
na alikuwa akijiepusha na kila alilokilikataza alilokatazwa na Mwenyezi Mungu. Hili sikia ulama, waqad haqqaqa sallallahu alayhi wasallam, alihakikisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, alghayat allati, lengo ambalo ba'athahu Allahu biha, ambalo Mungu kantuma nalo. Kasemaje katika kulitekeleza hili lengo? Innama bu'ithtu li utammima makarima makarima la akhlaq, hakika si jambo lingine, mimi nimetumilizwa kuja kukamilisha tabia njema. Wa kana alayhi salatu wassalam, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yakul, ma shay'a athqalu fi mizanil mu'min, hakuna kitu ambacho kizito sana katika mizani ya mu'min, yawm alqiyamati, siku ya kiyama, min khuluqin hasanin, kuliko tabia njema. Fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, la yubghidhu alfahisha albadhi, ambughudhu, na kumtukia nchafu, albadhi, mwenye maneno machafu. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume, na tuweza kusema hadha Muhammadun, huyu ndiye Muhammad, hadha Muhammadun, huyu ndiye Muhammad. Qala Ibn al-Mubarak, kuhatimisha khutba, Ibn al-Mubarak asema, man tahawana bil adabi, yoyote mwenye kudharau adabu, ukawa ni mtu na adabu ovyo ovyo, ati hujali, subhanallah. Na pengine hapo vaifanya vajali majauri kama nini, pengine havana ndururu wa chfundu, ama pengine mvipeni dhivilizi chacho ambao wanazo, basi wataka kutoa vacho kwenye nchi yako ujauri. Adabu ni kitu muhimu sana. Man tahawana bil adabi, yoyote mwenye kudharau adabu, uqiba bihermani sunani, huyo hucheswa, hupewa macheso kwa kunyimwa sunna. Mashallah, sikia maneno. Kwa hivyo huna adabu na Mtume, mateso yako kunyimwa sunna. Huwa huna cha sunna wala hupendi sunna, wala unayoyadai hayaungani na mambo yalivyo, kwa sababu nyinyi hudai, wakati mwingine huweko kwenye hadhara ya Mtume. Haya nataka sana kwa wale awamu nas wayapime mambo, ndugu zangu ni katika imani, si mizozo. Nyinyi hudai, wakati mwingine huweko kwenye hadhara ya Mtume. Mtu akiweko kwenye hadhara ya Mtume, ikiwa kweli si kweli, mimi itikadi yangu, ar-rasul sallallahu alayhi wa sallama fi hayatil barzakhia fi qabrihi wa la yakhruju min qabrihi qabla yawm al-qiyama, hatoki kaburini kabla siku ya kiyama. Huu ndio msimamo. Lakini nyinyi utuambia huweko wakati mwingine kwenye hadhara, nufrid jahlan, tufaridhishe kiujinga kama hivyo mnavyodai, hayo uko kwenye hadhara ya mtu. Mtu akiwepo kwenye hadhara ya Mtume, hufaa kuinua sauti mbele ya Mtume? Sauti yako ikawajua Mtume? Haikiwa hufai ye kuchukanana, subhanallah, hapana. Jogoo amewika jama, alfajiri kumepambazuka na watu wameamka, achi wewe wankemea mwenzako, umefanya maneno ya kukosa adabu mbele ya hadhara ya Mtume, kisha hapo hapo wewe ukose adabu na uko kwenye hadhara ya Mtume kwenye madai yenu, kumepambauka, kumepambauka. Farrasul fi qabrihi, hata ukisoma sharh aqida at-tahawiya, ipitie tu kisha chunguza kwenye kusuhi haya na kutosuhi, nakala ni nyingi. Kuna maneno sema, ajsadul anbiya ahyaun fi kuburihim yasjudun. Ikiwa hamna hiyo na imepingwa, imekanseliwa, nakubali, elimu ni bahari, lakini liko hilo ibara, miili ya manabii iko hai makaburini wanasujudu. Hawa ni watu adabu zao lazima ziwe za hali ya juu sana. Wacha ni wamalizie neno la Ibn al-Mubarak, na mengi mengi pengine tutazungumza kwenye mihadhara yetu wa siku za usoni. Man tahawana bil adab, mwenye kudharau adabu, uqiba bihermani sunan, kuteswa kwa kunyima mambo ya sunna. Wa man tahawana bis sunan, na mwenye kudharau mambo ya sunna, uqiba bihermani al faraid, kuteswa kwa kunyima ya faradhi. Wa man tahawana bil faraid,
na mwenye kudharau mambo ya faradhi, uqiba bi hirmani al-ma'rifa, huteswa kwa kupokonywa maarifa. Peleleza. Uwezo kawa huna maarifa yoyote kwa sababu ya madharau yako. Na mengi zaidi kushinda haya kwenye nakala ya ulama wetu katika Adabul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, tutakuja kuyazungumza kwa ufafanuzi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin astaghfirullah. الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير الخلق أجمعين. كونوا عباد الله إخوانا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واعلموا أن الله ينادي عباده المؤمنين فيقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ويقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله سديدة يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول مخبرا وآمرا إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. لنرجيش قبل كترمك وليش tarehe 18 mwezi tulionao ambao itakuwa ni Jumamosi inayokuja, utakuwa na multaqa markaz al-hanifiyati samha ya kina mama na banati wote kuanzia saa 3 mpaka saa 10. Mashekhe wote ni 7 ambao wataangazia mada tofauti tofauti. Tunazifanya programu hizi kina mama waelimike, watu kuelimu waje waelimishe na nyinyi majumbani msokuwa na elimu. Kwa hivyo pelekeni ujumbe waje kwa wingi, ambaye ona pengine unaudhuru masmu. Tumefahamiana sana, anaudhuru masmu, lakini ntoi binti yako, kwa sababu hapo pia kwenye mashehe wote kuna Dr. Mujahid ambaye sisi tuna hamu naye sana na wengi wana hamu naye sana katika kuzungumza malezi mema kwa watoto wetu. Ina hakika hapo tutastafidi sana. Pelekeni ujumbe. Jumapili kesho kutwa hatutakuwa na muhadhara kulingamana na hali ufinyo wa wakati. Nina taarifa nikaha ya baada al-maghrib, pia kuna nikaha baada al-isha. Kwa hivyo baada al-maghrib ikiisha itakuwa hunukia nukia isha. Kwa hivyo atatupishe huu muhadhara, tuangalie hili ambalo pia lina umuhimu zaidi. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una al-qawla fa tattabi'una ahsana aqimi s-salah.